Katika certificate yangu. Mama pia. Shika upande. Mm. Upika picha. Madam pika. Tumemaliza. Nimemaliza. Ryan Waswa. Sawa. Ryan. Ongera, ongera. That is good. Madam. Shika itu hapa hivi nimemaliza usishike ni video. Kaibe. Nichukue tu hapa. Charity Sumba. Ongera. Ashika. Thank you. Regan. Waswa. Ongera bwana. Eh? Angalia kwa picha hapo. Eh? Ashika. Mzazi shika pia. Mzazi unashikilia? Haya. Angalia picha. Hivyo, hivyo. Sawa baba. Nani? Wayne. Waswa. Wafula. Wafula. Ndio huyo. Ongera bwana. Ndio huyo. Alafu Moses. Afuate. Moses afuate. Moses. Shika hata wewe. Angalia kwa picha. Angalia picha mababa. Hivyo. Mhm. Thank you. Moses. Musa yuko hapa. Musa. Kwa Musa. Salimia mimi. Eh? Alafu Vivian na mzazi yako tayari. Vivian. Kwa tayari na mama. Angalia kwa picha huko. Toka. Haya, mbalibu. Sawa. Haya. Angalia picha wewe. Nguo no. Haya. Sawa. Vivian. Ndio huyo. Ongera. Aya, angalia picha huko mbele. Shika. Wewe ukunywa uji na. Mbona walisema kisha ukunywa uji? Toa mkono kwa nini? Shika kwa certificate. Eh, hivi eh. Eh. Alafu sasa location. Mzazi soka karibu. Okay. Hata wewe kuja hapa. Naona huyu anataka kuwa hapa. Kuja angalia huko. Angalia huko. Angalia huyo. Eh, hivyo. Sawa. Mimi. Asante. Ndio nafuata babu. Huyo ni. Ni okay. Presley uko? Presley. Ongera bwana. Salamu. Wewe mando wewe. Sawa, shika hii certificate yako. Angalia huko juu. Angalia huyo kwa picha. Naangalia hicho. Mzazi ndio. Sawa baba. Asante. Hicho sasa. Wapi? Sasa hicho ndio. Ana ndio. Ni video tu. Ongera. Ashika vizuri, shika vizuri mpaka ionekane. Angalia picha. Hivyo. Iko sawa. Haya. Nimemaliza. Thank you. Ongera baba. Yeye. Nataka picha. Haya. Basi tunashukuru. Na moja. Moja. Na mzazi yako. Iko wapi? Kuja hapa. Can use this one. Kuja wewe. Unachukua hiyo. Kuja hapa. Anaweza amemaliza. Yeye amemaliza. Yuko wapi? Yeye amebaki. Chukua tu hiyo yote tu. Ongera. Hivyo. Angalia picha. Hai. Angalia juu.